Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama na stahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Basi siku ya leo ni siku ya kuendeleza mahubiri yetu. Amen. Tutaendeleza mahubiri yetu ya ndoa ambayo tunaendelea kukaribia mwisho wa mahubiri haya. Tokoma na matea na biso oya mabala. Siku ya leo ningeliomba tufungue vitabu vyetu na ngati na sega bila kufungula ba Biblia na kusikiliza kabisa neno la Mungu na kuwa makini zaidi. Pepo yoga lilobanzambe pepo za mayele. Neno la Mungu siku ya leo tutaongelea juu ya kujenga ndoa yako kwenye msingi thabiti. Lelo tokosola pona kotonga ibana na yo na esika malamu. Jenga ndoa yako kwenye msingi thabiti wala imara. Kotonga libala na yo na libanga oyo ya makasi. Basi kabla hatujaendelea tusome neno la Mungu katika kitabu cha Luka Mtakatifu. Totanga lobanzame na kati ya Luka sura 6 verset 6 na mstari wa 47 hadi 48. Tokobanda na 47 ti 48. Tusikie neno la Mungu linasema nini. Toyoka lobanzame lobini. Tusome neno la Mungu. Totanga lobanzame. Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Luka sura 6 mstari wa 47 hadi 48. Neno la Mungu linasema hivi. Luka 6 verset tobandila 47 ti 48. Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba. Na kulipokuja gharika, mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa kwa kuwa imejengwa vizuri. Basi tuombe. Mungu mtakatifu, Bwana wa majeshi, asante kwa sababu wewe ni Mungu. Nyumba zetu tunazozijenga, hatujui tunapozijenga ikiwa tunazijenga kwenye msingi ambao unaosimama imara, wala tunajenga kwenye mchanga. Basi kwa muda kama na huu tunaomba Mungu, kubali kuzijenga nyumba zetu pia upya. Uanze msingi bora ili nyumba zetu zisimame mahali ambapo pasipotikisika, sababu tunajua ya kwamba msingi ni wewe. Tukijenga sehemu nyingine yoyote ile pasipokuwa na msingi unaosimama imara, eti twafanya kazi bure. Eti mvua itakaponyesha, mafuriko yatakapokuwa mengi, eti nyumba hiyo itatwaliwa na hakutabaki kitu chochote.
asante kwa sababu wewe Mungu unajenga nyumba zetu imara. Tunaomba amani katika nyumba zetu. Tunaomba utengeneze nyumba bora katika maisha yetu. Mtakatifu, palipoharibika tunaomba upakarabati, sababu ukarabati ni wewe. Tengeneza nyumba zetu zisimame imara. Kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba hivyo. Amen. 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 Neno la Mungu Liloba Nzambe linatuonyesha mfano wa Yesu Kristo ambao ameweza kutoa mahali hapa. Ezo la kisabiso lisese oyo Yesu apesaki katika kitabu cha Luka na verse ya Luke, na kusema kwamba ndoa imara katika maisha yetu ni kuwa na msingi imara. Elobi libala malamu ifoko tonga na libanga malamu. Kusema nyumba zetu zisimame imara, ona bandako na biso etele mangui, lazima msingi wake uwe unasimama imara. Ifo fondation na yango etele malamu. Mimi ambaye ni mjenzi ngao na tongaka, najua kweli jinsi utakapotaka kujenga nyumba, na yebi avao banda kutomandako, najua kitu cha maana zaidi ni msingi. Na yebi elongo eza ya tina eza fondation. Mengine yote unaweza kufanya jinsi unataka, lakini kwanza msingi. Okiko sana makambo mususu me fondation de eza elongo ya tina. Kama ni msingi ni wavuguvugu, soki fondation na eza ya mabe, nakwambia kwamba nyumba yako haina maisha. Ndako na yoko zala na bomo ite. Tumeona nyumba nyingi zimejengwa katika nchi zetu za Afrika. Tomoni bandako na mingi etongami na bamboka na biso ya Afrika. Tuliona jinsi mafuriko imekuja. Tomoni ndenge bamaye ye. Tuliona nyumba ambazo zilikwenda kwa mvua ile ya kwanza. Tomoni ndenge bandako ekendaki kaka na mbula liboso. Nyumba zikaenda na maji. Bandako ekenda mai. Kuna zingine ziliweza kusimama imara hadi siku ya mwisho. Me bandako mosuti lelo etele ningui. Zikajaa maji mpaka juu. Etomini na mai tilikolo. Lakini wakati maji imetoka kumebaki tu mchanga ndani ya nyumba. Mai siri kaka etikali mabele na kati ya bandako. Na nyumba hizo zinaendelea kuishi kwa sababu zimejengwa vizuri imara. Bandako wana ekobi ezotele mapona etongamaki malamu. Lakini wengine wote meba mosusu waliojenga nyumba zao kwa uvuguvugu, baba batoraki bandako na bango likola mabele, hasikukawia zilienda na maji. Ekendaki kaka na mai umila kitego. Kwa sababu ya nini? Pona nini? Msingi ulikuwa haukusimama imara. Fondation na bango etelemaki ngwite. Sasa sijui wewe msingi wako uko wapi? Na yebite yo fondation na eza wapi? Je, msingi wako unasimama imara ndani ya Yesu Kristo? Fondation na yo etelemi liboso na kati ya Yesu Kristo. Wala uko mtu ambao unapelekwa na upepo? Ubie oza mtu oyo soki mpepeye kote oyo yope oke kote wana kaka. Sijui shida ambayo unayo katika nyumba yako. Na yebite mikakatano nini oza na yango? Lakini wewe mwenyewe unaijua. Yo moko ndio yebi yango. Unajua kama kweli nyumba yako inasimama imara. Oyebi na bosolo soki ndako na yo telemi ngui. Na kama nyumba yako haisimami imara, wewe mwenyewe unajua. Soki ndako na yo telemi ngwite yo moko yebi. Na ndani ya roho yako inakuambia kwamba nyumba yangu haisimami imara. Pena kati ya motema na yo yebi ndako na ngai telemi. Sasa kwa nini nyumba yako haisimami imara? Bona nini ndako na yo telemi ngwite? Niulizo kwako. Eza mutuna ipena yo. Niulizo kwangu. Eza mutuna ipena nga. Jua kwa nini nyumba zetu hazisimami imara? Koyeba pona nini bandako na biso etelemi ngwite? Neno la Mungu linatuambia hapa. Liloba Nzambe ebisi biso na Biblia. Mmoja aliyekuwa wanasema kwamba aliyekuwa ni mjanja. Neno la Mungu ukisoma Mathayo 7:24. Soki otangi na Matthieu 7:24 itakwambia kwamba mtu ambaye amejenga nyumba yake imara alikuwa ni mwenye busara. Ebisi yo mtu oyo atongi ndako na ye na fondation ya malama zaki mtu oyo zaki na mayele mingi. Lakini huyo mwenye hakuweka msingi, neno la Mungu linasema kwamba ni mpumbavu. Oyo atongaki ndako na ye na mabele, Biblia lobi aza yuma. Na wakati gharika na mto na mafuriko yamekuja nyumba yake
sana kiasi, tobandaki na mateo ya libala na tango mulai, na kila maneno ya Mungu tuliyoyaongea hapa ya kukusaidia katika nyumba yako umeyasikia, na makambo nyonso tosololi mpona kosalisa libala na yo yoki yango ni kwako kuyafanyia kazi, eza epai na yo kosalela yango mosala wala kutokuifanyia kazi ubie kotika yango. Hapa neno la Mungu linatuonyesha kwamba mwenye busara, Liloba Nzambe elakisi biso mutu ya mayele. mfano wake inasema eti ni mtu ajengaye nyumba, Eza mutu oyo atondi ndako na ye na kuchimba chini, pe kotibula libulu, eti na kuweka msingi juu ya mwamba. pe kotonga yango likolo ya mabanga. Mtu huyo ni mwenye busara. Mutu oyo aza na mayele. Sasa wewe sijui kama una busara wala hauna busara. Nayebi te soki yo oza mutu ya mayele ubi oza na yango. Sasa ukiendelea kusoma neno la Mungu linakuonyesha kwamba watu hawa wawili, soki okomi na kotanga Liloba Nzambe elakisi yo batu oyo mibale, mtu huyu mwenye busara ni nani? mutu oyo ya mayele aza nani? Neno la Mungu linasema kwamba ni yule ambaye anasikia maneno ya Mungu eza oyo ayokaka Liloba Nzambe na kuyafanyia kazi. pe kosalela yango mosala. Yaani unasikia maneno ya Mungu, Oyoki Liloba Nzambe unaiweka mupratiki. pe osaleli yango stage. Kama neno la Mungu linakuonyesha kwamba kulewa, kunywa pombe ni dhambi, Soki Liloba Nzambe elakisi yo kolango eza masumu na unaacha kunywa pombe, pe otiki komela, eti wewe unafananishwa na huyu mtu ambaye anajenga nyumba yake kwenye msingi ulio imara. sikoyo okokani na mutu oyo atondi ndako na ye na fondation malamu. Lakini kama unasoma neno la Mungu linakwambia kwamba kulewa ni dhambi, Me soki otangi Liloba Nzambe elakisi yo kolango eza masumu, lakini unalewa, me ozolangwa kaka, yaani wewe ni mpumbavu. yo oza yuma. Sio mimi, ni neno la Mungu linasema kwamba wewe ni mpumbavu. Eza nga te Liloba Nzambe nde elobi yo oza yuma. Unafananishwa na mtu yule ambaye amejenga nyumba sehemu ambapo hakuna msingi wowote. Okokani na mutu oyo atondi ndako na ye plasi oyo eza na fondation te. Na mafuriko yalipokuja Pepe na mbula eye memaki yango. tumefundisha zaidi juu ya ndoa. Tolakisi totei mingi mpona libala. Ningelipenda sasa kila mtu aweke mafundisho ambayo ameweza kuyasikia, ayaweke mpratiki. Na lingaki nasengi mutu na mutu asalela sikoyo mateo nyonso tolakisi ati yango na misala. Afate teori na aweke mpratiki. Ati ya matea nyonso na kati ya misala. Ayasikilize na ayafate. Ayoka yango pe alanda. Ajue jinsi ya kuitunza ndoa yake. Ayeba ndenge kobatela libala na ye. Ajue jinsi ya kumheshimu mtu ambaye wanaishi naye. Pe koyeba kotosa kopesa respect mutu oyo bafandi na ye. Na kukubali kuishi kwa umoja. Pe konima kofana na kati ya bomoko. Hapo nyumba yake itasimama imara. Wana ndendako na ye kotelema ngwi. Lakini ukiyapuuzia, Mesoki osali yango kaka omese yango, na kuambia kwamba nyumba yako haina muda mrefu. na ebisio ndako na yo eza na ntango na ite. Nyumba yako haina muda mrefu. Ndako na yo eza na ntango na ite. Ndio maana nataka kuonya siku ya leo. Yango wana na dimi na pesa yo tolina mokolo ya Uwe lelo. angalisho na uwe makini sana. Keba pe ozala mayele. Neno la Mungu linatuonyesha kwamba Liloba Nzambe elakisi biso msingi katika uhusiano wetu na Mungu. Liloba Nzambe elakisi biso Msingi eti fondation na biso na kati ya libala na biso. kati yetu na Mungu, Fondation na biso na kati na biso pe na Nzambe ni kwanza ni imani. eza kondima. Imani, Kondima, uaminifu, kondima, na pia kumtii Mungu. pe kotosa Nzambe. Imani Kondima ni mwanzo wa maarifa. eza ebandeli ya mayele. Imani Kondima inatupa kujua kwamba ukimwamini kwamba Mungu ni Mungu, soki kondimi Nzambe aza Nzambe, hiyo ni imani yako kabisa, na kuambia kwamba Mungu ni
kondima na ye bisio nzambe aza nzambe. Sio wote wanajua kwamba Mungu yupo. Eza batu nyonso nde bayebi ya solo nzambe azali. Kuna wengine wanakuambia kwamba Mungu hayupo. Bamosusu azoloba nzambe aza te. Watoto wetu wanaokwenda shuleni, bana na biso bakendaka na baekole, wanaweza kutuhadisia mambo mengi. Baoki koyebisa yo makambo ebele. Sababu kwa siku ya leo, mpona mikolo ya lelo, mtu anaweza kuwa shuleni tu, mtu akoki kozala na ekole, mwanafunzi yuko shuleni, mwana ya kotanga sana kati ekole, anamwambia mwalimu wake kwamba siku ya leo mimi niko muti. ayebisi metre na ye lelo nga naza nzete. Na siku hiyo watamuona kwamba ni muti. Penzi juru wana bakobona ya aza nzete. Sio mwanadamu tena. Aza mutu biso te. Na kila wanafunzi wote wako shuleni ni lazima waheshimu hiyo. Pe batu nyonso aza kati ekole ifo watosa yango. Kwamba huyu mwanafunzi siku ya leo ni muti. Mutu oyo aza lelo aza nzete. Sio mtu, sio binadamu. Aza mutu te, aza nzete. Kama haukujui hiyo, soki otosi yango te, una shida wewe. okozala na pasi. Kama unamuita binadamu siku hiyo, soki obenge mutu jour wana, atakushtaki kwenye polisi, akofunda na polisi, na unafuatwa kama jinsi alivyotaka. pe bakolandela yo lokola ye ndenge alingaki. Mtu anasimama tu siku kwa siku anasema leo niko imbwa, mutu atelemi kaka jour mosusu alobi nga naza mbwa lelo, leo niko sijui paka, lelo naza nyau, na ni hivyo ndiyo siku iko nyau. kaka mukolo wana aza kaka nyau kaka. Usimuite binadamu. Kobenga ye mutu te. Hiyo ni dunia ya leo. Wana nde mutu alelo. Sasa watoto wetu hawa wanaenda shuleni wanaanza kuyaona. Bana biso azokenda baekole bazomona yango. Sisi tulipokomaa tulijua kwamba binadamu ni binadamu. Biso tokoli toyebi mutu aza mutu. Na tulijua kwamba Mungu alimuumba mwanadamu. Biso toyebi nzambe akelaki mutu, Akamuumba Adamu na Eva. asalaki Adam pe Eve, Na alikuwa na shabaha na watu hawa wawili. azalaki na tina na bango. Hakuumba kitu kingine. Akelaki eloko mosusu te. Hao watu wawili aliwaumba tu. Asalaki batu wana mibale kaka. Hakuumba watu watatu, watu wanne, hapana. Asalaki batu misatu te, batu mine te. Hao ndio wameumbwa. Bango nde bakelamaki. Minyama alisema iwe na ikawe. Banyama alobaki ezalaki. Miti alisema iwe na ikawe. Banzete nzambe alobi ezalaki. Lakini siku ya leo nasema ni ole kwetu. Me mukolo lelo eza mawa mpona biso. Ole kwa watoto wetu. Eza mawa mpona bana na biso. Sababu siku tunazo ni za hatari sana. Po mikolo tozana yango eza ya danger. Watu hawana tena uaminifu. Batu baza ya kondima na lisusu te. Hawajui kwamba Mungu yupo. Bazoyeba lisusu nzambe azali. Wanasema kwamba hii ni historia. Balobi ekomi historia kaka. Lakini sisi ambao tuna imani, Me biso tozana kondima. tunaamini kwamba Mungu yupo. Tondimia solo nzambe azali. Inatupa msingi Ezopesa biso fondation malamu. wa kwanza kujua ni nani tutakayemfuata. Toyebi nani otokolanda. Kama tunajua kwamba Mungu yupo, Po toyebi nzambe azali, tunamfuata tokolanda ye. kwa sababu tunamwamini Pona tondimeli ye. na tunamtii Pe totosi ye. kwa sababu tunajua kwamba yeye ni Mungu Po toyebi ye aza nzambe. ambaye ametuumba, Oyo akelaki biso. ambaye ana ufunguo, Oyo aza na fungulo. ambaye anaweza kutupa maisha na kuyatoa pia. Oyo akoki kopesa biso bomoi pe kolongola bomoi. Ndiyo maana ni neno nzuri kumwogopa Mungu. Ya solo eza malamu kobanga nkolo. Uaminifu, Kondimela. mtii Mungu. Kotosa ye. Lakini msingi Me fondation katika ndoa zetu, nataka niseme, na kati ya mabala na biso na ningina loba ni umoja. eza bomoko. Mungu alipomuumba Adamu na Eva, Nzambe akelaki Adam pe Eve, aliwaumba wote wawili kwamba wataishi pamoja. asalaki batu mibale bakovanda esika moko. Na angalia hapa kanisani, Lelo nazotala na na eglise, Filomena alisema mara hiyo tumeona wamepanga viti viwili viwili. mama Filo alobi na moni kaka bati des années. Na kimoja kama mtu yuko mmoja tabaki mwenyewe. Oyo aza ye moko lokola Filomena ye moko kaka. Lakini walio wawili watakaa wawili. Baba baza mwasi na mobali bakovanda ngo mibale. Kwa sababu Mungu aliwaumba kwamba hao wawili watakuwa mmoja. Po Nzambe akelaki bao mibale bakozala moko. Hiyo ni shabaha ya Mungu. Wana leti na nakolo. Shabaha ya Mungu kumuumba mtu
aliwaumba wote wawili. Tina na Nkolo asalaki mutu pona bango mibale kusema kwamba wakae pamoja. Kolo baba na esika moko na wakae kwa umoja. Pe baba na bomoko na amani. Pe na kimya. Sasa nataka kukupatia ushauri wewe. Na ningina pesa otoli ambaye uko mahali hapa siku ya leo. Yo sa esika oyo na moko. Kama hujaoa, soki obali na note. Kama hujaolewa, soki obala mina note. Ushauri huu nataka ufuate vizuri. Tolio na ningina pesa yo landamo malamu. Sisi ambao tulishaoa, biso tosito bali kama tulianguka pabaya, soki tokwaki na mabele mabe, basi tayari tumeanguka pabaya. Ya solo tosito kwaki na mabele mabe. Tutakachokifanya tu oyo tokosala kumwambia Mungu tuokoe, tusaidie na hizi. Eza kwa msaka Nzambe salisa biso na bandako wote kwa na zetu zinaungua usiku na mchana. Kwa bandako na biso zozika kutupe moi papa. Sasa hatuna nafasi ya kuzikimbilia tena. Tozana isia kokimila ngoni susuti. Sababu Mungu alisema tukae wawili. Kwa Nzambe lobaki tofa na watu mibale. Kisha kwa wawili. Petro za mibale. Sema sasa tuachane. Po koloba totikana tuyatimize tena mapenzi ya Mungu. Tozoko kusalisa mibeko na yote. Sasa kusema kwamba tuyatimize mapenzi ya Mungu, koloba toko kisa mibeko na yo, lazima tu wakae pamoja. Ifo tofanda esika moko. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Wana ndebo moko na Nzambe. Sasa nataka nikupe ushauri wewe ambao hujaolewa. Ngana nyingine pesa utolio yo balike. Usifanye kosa ambalo mimi nimelifanya. Kosala mabunga oyo kana sala kite. Usifanye kosa ambalo Kahambu alilifanya. Kosala mabunga oyo Kahambu asala kite. Usifanye kosa ambalo sijui Ibrahim alifanya. Kosala mabunga oyo Ibrahim asala kite. Sasa nataka nikusaidie. Na lingine salisa yo kabla hujaolewa, ava nano bali nano te, ujue uangalie kwanza mtu ambaye utakayeoana naye. Tala malamu mtu oyo kubala. Ujue kwanza kama mko pamoja. Yeba nano boza bomoko. Mkubali muongee kwanza. Ndima bosolo la malembe kwa maneno mengi, makambo ebele na kuonyeshana peko lakisana kila mtu anachokipenda, mtu na mtu nini alingi, na kila mtakapojua hivyo era boko yeba bongo kila mtu anachokipenda, mtu na mtu nini alingi, itawasaidia kujua kwamba hapana, huyu nimekuta tuko sawa sawa. Eko salisa ko tala mtu oyo tozanenge moko. Unajua hatari ambazo tunazikuta katika ndoa zaidi. Boyebi pasi mingi otokuti yango, danger mingi tokuti na mabala. Nishaka sema tena hapa kuoana bila kujuana. Na sina lobaki yango ko bala na sako yebana. Hiyo ni hatari sana. Wana isa danger. Sasa neno unataka kusaidia liloba oyo na lingina salisa yo, jaribu kwanza kuangalia yule mtu ambaye mtakayeoana naye kwamba mna imani moja. Mekana no kotala mtu oyo lingio balana. Eske bosara kondima moko? Usiende unakimbia kokima kimambangu te. Jua kweli huyu tuna imani moja. Mtu oyo na lingina bala tozana kondima moko. Huyu nitakayejenga naye anamuogopa Mungu, anamjua. Mtu oyo na lingina tonga naye ayebi Nzambe pe atosaka Nzambe. Na anajua kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wetu. Pe ayebi Yesu Kristo azamu Mokozi pe mobikisi na biso. Yeye ndiye msingi ambao tutajenga nyumba yetu. Yende totengeni yende epena yende totongi ndako na biso. Kama mtu huyo hamuna imani moja, soki mtu wana bozana ebo moku na kondima moko te, nikusaidie kuepuka shida, usiende kuanguka. Na salisa yoza jene ukokima te kokende kokwea, acha pangali mapema. Tika mtu wana ava. Acha pangali mapema. Tika mtu wana ava. Kwa sababu unakubali kuingia, utakapooana naye bila kuchunguza, bila kukubaliana naye, ero kobala na sako tala sako kondimelana, ujue unajiingiza ndani ya hukumu peke yako, ndani ya shida. Yeba yomoko mikoti sina kati ya ligulu. Sababu itakuomba maombi sana kwa ule mtu. Pone kosenga yo mabonde ya kolela shaki juu. Tunataka umuokoe sasa. Oyo lingio obiki sahi. Na labda Mungu hakukuweka kuokolewa. Penzambe tango susu atiake te pona akobiki. Sasa wewe unaanza kupigana na Mungu kila siku kwamba amuokoe. Siko hiyo kwa biko kuna na Nzambe shaki juu abiki samtuana. Na Mungu alikwambia kwamba huyu mtu hataokolewa. Penzambe alobi mtu oya
Nzambe akoma kotala biso alobiso kuboyebaki. Sababu Mungu ndiye anachagua wale watu. Nzambe ndiye aponaka bao ya ye. Haleluya. Usiingie ndani ya Mungu. Kokota kati ya mtu te. Hiyo ni onyo, ombi la kwanza na kuomba. Wana eza tolia liboso na pesi yo. Neno la pili, liloba mibale. Angalia mtu ambaye utakayeoana naye. Tana mtu oyo mokobalana Kama mnasikilizana kwa lugha. Soki bozo yokana na monoko. Kuna shida katika kuoana bila kujuana lugha. Paza pasi na kati ya kobana na sako yeba na minoko. Kweli mapenzi ni mapenzi. Bolingo eza bolingo boso ya solo. Na wakati mwingi huwa nasema kwamba mapenzi ni kipofu. Mingi nalobaka bolingo eza aveugle. Mapenzi ni kipofu. Bolingo eza aveugle. Yakipenda anaona tu nje. Soki elingi kaka emona kalibada kaka. Hayafati mambo mengine. Elanda kama kama mosusu te. Yanaona mtu yanasema huyu basi huyu naona kwamba. Tali kaka mtu wewe kaka naona isa mtu malamu. Au anaongea kishina, wewe utajipiga tu kwamba utajifunza kishina. Aso la kishiniska yoko lo bakaka ngape na ko yeko la ko baba kishinwa. Sababu wale na ule mtu. Ifo kaka na bala na mtu oyo. Hiyo ni mapenzi. Wala ndebo libo. Sio dhambi. Wala isa lisumu te. Hapana, sitasema sio dhambi kabisa. Na lobina na isa lisumu te. Kila mtu anapaswa kuoa jinsi anapenda na kuolewa jinsi anapenda. Mtu na mtu ifa bala ndega ligipe ko bala na Sababu kwa kubanda ndega ligipe. sababu mapenzi hayana kabila. Bolingo ezaka na munokote. Mapenzi hayana sijui hayaangalii mtu ametokea wapi. Bolingo etala kabikolo te. Mapenzi ni mapenzi. Bolingo eza bolingo etala ka esika mtu akite. Nataka kukusaidia kidogo. Eloko na lingine salisa yo. Kama mnaoana na mtu ambaye hamuongei lugha moja, Soki mobala na mtu oyo boza bikolo mokote. wakati mwingine unajisikia kwamba hauko huru kusema vile ungetaka kusema viko mroho yako. Moko yo kaka oza pepelete koloba eloko evandaki na motema na yo. Kwa sababu unapoongea naona anasikia kwamba unaongea vitu vingine. Kosolola akoyoko zosola makambo mosusu. Unapoongea na ndugu anaona kwamba uko na mtete. Zosola na ndeko na yo alobi bato bazolo bapona nga. Anataka kila neno naongea na mtu umtafsiri. Alingi kosola na mtu nyoso ifo oye bisaye olimbula yango. Sasa nilikuwa nasikia kwa naongea na uko na nini? Na yoka ki zosola na mtu boy bande kosola nini? Ni mambo yenu ya siri hayamwangalie. Eza basekre na bino etaliete. Sasa jamani, kama mtu ameoana ndego soki mtu wabalani. ndio ina maana kama mtu hana siri tena. Ndego za mtu azaka na sekre lisusu te. Unaambia nyinyi wasichana ambao mtakaoolewa. Mtu hana siri tena jamani. Boy bisaka bino ba jene okobala mtu soki abala azaka sekre. Po bali mtu boye. Siwezi kuwa tena na siri yangu. Na ukikosa na sekre na ngali siri yangu. Pena moninga nanga. Mume wangu asipokuwepo. Soki mobile nanga zate. Sio hivyo. Mtu yuko huru kuwa na siri yake. Mtu aza polele kozala na sekre na ye. Na rafiki yake mwenye anapenda. Na moninga oya nyingi. Lakini kama unaoana na mtu ambaye hajui lugha, mesoki obala na mtu oya yebi munoko na yote, atapenda kila kitu unachokiongea utafsiri. Akolinga eloko nyoso zosolola oye bisaye. Ukienda kwa mama, kila kitu unachokiongea ni lazima utafsiri. Soki okepa mama eloko nyoso okosola ifo oye bisaye. Naye atakapoongea ni lazima tena anataka tena asaidiwe tena kutafsiri. Yebele akosolola ifo basalisa peye. Sasa ni hatari kubwa. Eza pasi. Sasa wakati siku moja watakutana na ni familia yao, bakukuta na libota na bango, wataongelea kifamilia. Soki bakosola pona libota, utajisikia kwamba umetupwa. Okoyoka lokola babwaki yo. Utaona kama wanakufanyia renyo. Okomona lokola basali yo renyo. Wakiongea maneno kuna sema ni mimi huko ndio wanasema. Soki basole makambo kuna koloba ngawa na bazoloba. Na roho ndani yako inapanda kabisa tu. Pe motema na yo peli moto. Kama ni mwenyewe anaongea lugha hapo, labda anachukia hiyo kabila, anachukia hiyo sijui mwili. Soki sababu wana ngozo solola yoki mnokoana yoka kango kanda amoni pasi na motema na yo. Anasema vibaya kwako na wao unaanza kusikia kadogo.
alobi mabepo na yobe yo bandiko yoka mke Ukisikia huko anasema na pia anasema basi kumbe ni mimi ndio wanaende. okoyoka sisi balobi musulo olobi ezapo na ngai nde Na sio wote ambao wanaongea juu yako, hapana. eza watu onyoso nde bazosola mpona yo te. Labda ni huyo mtu tu alitaka kuleta kitu kimoja ndani ya familia, kupongeza tu kidogo. Ntango oso ezalika mutu moko nde aliaki aya na likanisi moko mpona yo na kati ya Unakuwa unajisikia kwamba unakosa amani. me okoyako miyoka ozangi kini Sasa inakuwa ni hasara kwako. wana ekomi mabungi. Unaanza kuona kwamba familia ya kwenu wanakuchukia, wanaenda marenyo kusema. Okomona libota na yo bazoi na yo bakomi kokendekana barenyo koloba yo. Ndio maana mtu ambaye mnaoana naye mnasikilizana lugha ya nde eza malamu mtu oyo bobalani boyoka ni moko inakuwa ni vizuri sana. ezaka malamu, Inakuwa ni vizuri sana. ezalaka malamu Sababu mnaongea yote yako moyoni na kila mtu anayesikia. po bokosola nyonso eza na kati ya bomoi na bino na kati ya motema mpe mutu nyonso ayoki yango Bila kujishakia. sako koimaima. Hilo ni msaada wa tatu nataka kuonyesha. Wana ne lisalisi ya misatu na ningi na yebisa yo. Neno lingine ambalo tunakumbana nalo Likambo mosusu tozokutana nango kabla hujaolewa avant tobala wala hujaoa, to obalana, jaribu kwanza kuangalia kwamba muna elimu yenye iko sawa sawa. mega kotala soki boza na classe ndenge moko. Kweli nimekuambia, sikwambii kwamba usioe mtu mwenye iko na elimu ya chini yako hapa. Na ebisio te okobala te mutu oyo atangaki te te. Lakini wakati mwingine nimekuja kukuta kwamba ndani ya familia nyingi Me moko na ekokuta na kati ya mabota mingi walipooana na wana elimu tofauti, ere babalani baza na baklase diferent, kunakuwa ile kujishusha. ekomi eloko moko kozanga komikitisa. Mimi nimempenda mke wangu, ngana ningaki mwasi nanga, nilipomtongoza nilijua kwamba hakusoma masomo mengi, ere na balaki na yebi atangaki mingi te, wala nilijua kwamba amesoma masomo mengi kunishindia. ubie na yebaki atangi mingi kolekanga. Nampenda na nipenda na lingaki yepe alingaki nga, na ninamheshimu hivyo na niheshimu hivyo, na tosaki yepe atosinga. lakini tunapooana muda mchache tunaanza kuonana bailetre. Me après kobalana tokomi kofingama Zarau inaanza kupanda. balitre batanga te, Unaanza kizarau inaanza kupanda mmoja. komi mona ekomi kokotela mutu moko. Amingelijua singeliolewa na mtu mwenye kusoma. Soki na yebaki na lingaki na bala mutu Hii ni hasara, naenda kujitafutia mwenyewe. oyo eza mikuma na kende komi lukida. Mtu anaposema neno kwa Kifaransa anajisikia kwamba nimemtukana. Mutu soki alobi liloba na français ayoki lokola bafingi Na sehemu sikumtukana hapa. pe nafingaki ete Nilimwambia neno nzuri, na yebisaki liloba malamu, lakini analigeuza kwamba ni matusi. me ye azu yango ekomi kofinga. Sasa hii mimi naona kwamba ni hasara. Ngaye pe na ngana moni ekomi Sasa yanakuwa kama matusi ndani ya nyumba. ekomi kopesa problem na kati ya libala. Sasa kuna kuwa na shida nyingine hapo ndani ya familia. Pe bazaka mkakatano musu na kati ya libala. Unapozaa watoto, Ele boboti bana huyu anataka yeye awafundishe Kifaransa. oya alingia la kisa mwana français. Sasa wao watafundisha watoto Kifaransa na baba yake haongea Kifaransa. Yo ndio la kisa mwana français papa na yalo bana français. Ekomi pasi. Inakuwa ni vigumu. Ekomi pasi. Sasa wao wanataka mtoto aanze kumfundisha Kifaransa, Yo lingi mwana wala kisa français. baba haongei Kifaransa. Papa so la français te. Hasara. Eza pasi. Hasara kubwa hii. Eza pasi. Kumfundisha mtu lugha si vibaya. Kolakisa mutu munoko eza mabete, Lugha ni nzuri, munoko eza malamu, lakini itakuwa ni ole sana me kozala pasi. kama mtoto anaanza kujua maneno ya Kifaransa anaenda kuambia papa, Soki mwana yebi makambo ya français ke koyebisa papa na ye. ninatafuta hii kitu Ngala lingi eloko kwa oyo. Kifaransa, baba hajui. Ayebisi papa na ye na français papa ye. Baba anaona baba yake kwa bolole mwa. Mwana yebi na mwana papa na ye lokola zoba moko boye. Sio hivyo. Eza bongo te. Anaona kwamba baba huyu ni baba gani? Oyo papa etata ndenge nini? Anakimbilia kwa baba msaidie. Akime pa tata salisa ye. Baba anaangalia haelewi. Papa tali boya yebi te. Anasema baba yangu
Na hapo kuna njia hasara inaingia. Wana ekomi pasi ekomi. Ndio maana kama mnaoana mnajua lugha mnaielewa wote wawili. Ere bobalani eza malamu koyeba. Inaweza kuwa vizuri kuwafundisha watoto wenu. Eza malamu pona kola kisabana na bino. Kwa sababu ni lugha mtaitumia nyinyi wote. Poeza mnoko oyo bino nyoso kusala. Na itawasaidia nyinyi wote. Pe kusalisa bino nyoso. Hiyo ni ombi langu tena nataka nikusaidie. Bwana eza kusenga na ngai pona yo. Na nataka nikusaidie kabisa wewe ambaye haujaoa wala hujaoa. Na niliko salisa bino bajene bozana kata eglise. Hiyo ni ombi kabisa. Eza lisalisi ona sopesa bino. Neno lingine likambo mususu unapooa ero bali usitafute zaidi mtu wa pesa nyingi juu yako sana. Koluka mtu wazara bozu ebele likolona yote. Ukimbia kwamba unaenda kumwoa kwa sababu ni tajiri. Okima kokende kobala epo na za mozui. Ukikimbilia kuoa tajiri, soki okifi kobala mtu ya bozui, utakuwa mtumwa wake. Okozala Mungu na yeye. Hautafanya kitu chochote. Okosala iloko moko te. Na ukitafuta kuolewa na tajiri, soki ozoluka kobala mtu ya bozui, ni vizuri, eza malamu, si kosa, eza mabete, sio dhambi, eza lisumu te. Lakini ujiangalie kwanza. Me omitala usije kuwa mtumwa wa yule mtu. Kozala Mungu na yeye. Najua wengi wanatafuta sana kuolewa juu. Na yebi mingi walingaka babala bango na batu ya likolo. Na kuoa tena anatafuta kuoea familia ya juu. Pe alingia kende kobale la lipoto ya basa likolo. Sasa wewe utaenda kuoa mtoto wa mfalme. Yoke kobala mwana ya roi. Hauna lugha. Yo atamu nomomoko te. Sasa wakikwambia kwamba mtoto wa mfalme leo ndio atasema atatoa neno. Soki ba bisho lelo mwana roi ya kopesa ya utafanya nini? Okosala nini? Utafanya nini? Okosala nini ndeko? Utaanza kunywa madawa kwamba umelewa, kwamba umegonjwa. Oko bana komela kisi olobi ozobela. Sitakuja leo niko na kichwa kinaniuma. Na kwa yale lote po na zoka mtu pasi. Wengine wanaenda kwenye sherehe hautafika kwa sababu nasema kichwa kinaniuma. Ba musuba kena feki olobi mtu ezo pesa ezo beta. Hapana, kichwa hakikuumi. Te mtu ezo beta yote. Unaona kwamba pale haufaulu. Oyebi plus wana eze plus na yote. Hakuna kitu taongea. Okosolatana mtu moko plus wana te. Jaribu uangalie vizuri. Ifo meka kotala. Utakapoolewa wale utakapooa. Ere boko bala beko kubala. Angalia mtu mtakayeoana naye kwamba mnapenda mamoja. Botala mtu oyo boko bala na eske boza ndenge moko. Muko na activite sawa sawa. Botala soki boza na activite ya bino nyoso ndenge moko. Kama hamuna activite sawa sawa, soki boza na activite ya ndenge moko te, uko na shida kubwa sana. Ukoza na pasi mingi. Huyu yeye anapenda kwenda kujini. Oyo alingia kene na ba sport. Huyu yeye usimwambie hiyo kitu. Mosusu alingi makaba sport te. Sasa mimi nikienda kujini kule, soki na kila sport, nikakawia, soki na umeni, unaanza kuambia kwamba unaendaga hapo kukutana na marafiki yako huko. Okenda kukutana na baoya hiyo ya kala. Haiko jini ndio nakupelekaga huko hapa. Sasa sport ndio makayo kuna. Haiko mazoezi ndio nakupelekaga huko hapa. Sasa sport ndio makayo kuna. Marafiki zako umeshakutana nao huko. Baninga na yo kutana na magoku. Ndio unaenda kutafuta huko. Ndio kenda kuruka magoku na. Lakini kama nyinyi wote mnapenda sport moja, soki bino nyoso bonza batia sport moko, nyinyi wote mtaenda pamoja. Bino nyoso bokende zela moko, mtafanya gym pamoja, bokozala training, mtacheza pamoja, bokosakana ndenge moko, na mnarudi pamoja. Pe bokozonga nzela moko bila shida yoyote. Sa problem. Jaribu angalia kama mtaka mbele hamjaoana. Tala nano bobala nano te. Uliza mwenzenu kama anakula chakula sawa sawa na kile ambacho anakitumia. Tuna moninga soki aliaka bilei lokola yo liaka. Usiende kusikia kwamba umeoa mtu kokende koyoka te yo bali mtu, wala umeolewa na mtu ubie mtu abali yo hali nyama aliaka msuke, hali samaki aliaka mbisi te, anaishi kwa maboga aliaka ba
bite kuteku. Sasa wewe unasema kwamba hapana, huyo ndio napenda. Yolo mtu wana nenda nyingi. Sasa kama umeoa mtu huyo, soki obali mtu wana, uhakikishe kwamba na wewe umeachana na nyama. Yope lima mbisi nyama esilipo na yo. Unaachana na samaki. Biloko nyonso esilipo na yo. Kama hautaki fujo ndani yako. Soki olingi mobulu na kati ya ndako te. Kwa sababu itakuwa ni vigumu ekozala pasi ukioana na mtu, soki mobala na mtu, unapoenda kuemea, ere okyo kusala wenze, unaemea chakula cha kwako na cha kwake. Kusala bile ya yena ya yo. Na unaamini kwamba huyo mtu atakupikia nyama. Ondimi mtu ana kolambela yo nyama wana. Unipe jibu, mtu hakulani nyama. Mtu oya aliaka nyama nsimite ya kolambela yo. Kweli inasikilika vizuri. Ya solo soyo kama. Na kipika mara ya kwanza kwa sababu kungali mapenzi. Tamo sasa ukikolamba ngo mbala ngosoko bolimezana no. Lakini siku zikidumu, mikono ndege zo kende, ile nyama hautakuwa unakuta kama naipika. Misinya wana wakuta liswa zona pamoja. Mwisho utaanza kupika mwenyewe. Na suka kwa banda kolamba ngoyo. Na ile samaki pia utaanza kupika mwenyewe. Mbisi wana pe kolamba ngoyo moko. Ndio maana kabla hamjaoana, ya mwana afamu bana na mjuane vizuri. Boye bana kwamba kweli tunakula nyama huko. Ya solo toliaka misinya ndege moko. Tunakula samaki. Toliaka biso nyoso bisi. Wala kama sisi wote ni watu wanakula majani, soki biso nyoso tozaba kwa matiti, basi mnaamua kwamba kweli huyu mtu ni mmoja pamoja na mimi. Sikona kubana mtobo biso nyoso toliaka balegimi. Haupendani nyama wewe. Yoni na kamisunyite. Basi naona kwamba Mungu amekuchagua kwangu. Na moni zambi aponipo na ngano. Kwa sababu hivyo, pona yango mtakapooana, ere mokobana na mtakula mayani, mboga za mayani. Bino nyoso kolia balegimi. Na watoto wenu wote mtawapa mboga za mayani. Bana na bino pe bakolia kalegimi. Hawatakuwa na shida yoyote. Bakozana pasi te. Lakini kama baba anakula nyama, soki papa zoli ya yimisi. Mama anakula mboga za mayani. Mama aliga kabalegimi. Ndio kama mmoja wenu atakosa tu. Boye ba mongo wako bungi sana. Yule ambaye anapiga nyama, oya kolama misi. Ila siku ndogo watoto watakola hivi. De plus bala wakolia. Unaanza kulazimisha watoto wale maboga. Okiko bala kotini kabana bali ya wanakwambia hapana baba yeye anapiga nyama chakula nyama. Te mama papa ilia kababisi nyama kwa papa kuye tutakula samaki. Tolingi papa soke aye tokolera papa mbisi. Sara inaingia ndani. Wana kubungi se 10 na libala. Jenga nyumba yako kwenye msingi uliopo. Tonganda kuna yo na kati ya libanga malamu. Angalia kwamba mtu ambaye unayeoana naye kwamba kweli unapatana. Womitala bajere mtu oyo ukobala na soki kukelezela moko. Kama mko wa moja. Soki boza watu moko. Na kama mko wa moja acha kabisa. Soki boza zela moko tetika ye. Sasa nimeona nimekamata muda mrefu na mona zuita mulai. Nataka kwenda kumaliza. Na yina kene kosibisa. Kukuambia kwamba na kuebisa yo simama kwenye msingi ulio imara. Elema na fondasyon oyo za malamu. Tusome neno la Mungu katika Wakorintho wa kwanza. Tokotanga lilobanzame na kata ya 1 Korintho. Wakorintho wa kwanza sura ya 3. Sura ya 3 mstari wa 11. Na 3 monongo ya 11. Ndiyo tusome Wakorintho wa kwanza sura 3 mstari wa 11. Inasema hivi: maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Eti msingi mwingine hakuna mwingine anaweza kuweka. Oyo fondasyon mosusu mtu mosusu ukikotia kote. Hapa nataka kuongelea nini zaidi? Wana Yesu aliingia lobalini. Nataka kuongelea urafiki kama unapata mchumba wa kiroho. Wana nalingi kosonwa pona bolingo soki ozwi mutu oyo fiancé azana kati ya
na kati ya molimo. Urafiki wa kiroho Bo kikamaradi ya molimo, yani mwaminifu, soki mtu asa asiandimeni, ni mojawapo wa shida ambazo tunakutana nazo katika maisha zetu. Eza moko ya mikakatano tuzokutana kati ya bombe na biso. Kama unaolewa na mtu ambaye unajua kwamba ni mlevi, soki obala na mtu oyo asa alangwaka, ujue kwamba na wewe utalewa tu. Yeba yomo ope okolangwa. Utake usitake utalewa tu. Kolinga te okolangwa. Wewe haukunywi, yeye anakunywa. Yo ozo melateme ya melaka. Lakini mtakapolala pamoja unajifunika shuka moja. Ele mokolala bino nyoso okozana gramoko. Ile harufu yote ya pombe itakushia ndani. Solo nyoso masanga wana ikosila epe na yo. Na utalamuka umelewa. Okolamuka yope olangwe. Kama unaolewa na mtu mwenye kuvuta sigara, soki obali mtu amelaka cigarette, wewe si mvutaji, yo omelaka makaya te, lakini yeye anavuta, meye amelaka, nguo zake zote zinanuka sigara. Bila maana nyoso elumaka solo ya cigarette, wewe hauvuti, yo omelaka makaya te, lakini ukilala naye, soki olali naye, ujue kwamba ile sigara yake yote itakuishia ndani. Yeba cigarette na nyoso ekokota penyo. Na ukiamuka asubuhi, soki olamuki na to, ukienda kazini, soki okela msana, watu watafikiri kwamba unavuta. Batu wako kanisa yope omelaka. Na kumbe hauvuta kwa sababu unanuka sigara. Yo nde omelaka makaya te po. Ndio maana Ndio maana mambo ya kiroho ni mambo ya muhimu sana. Nde ya mwana makamba molimo eza eloko ya tina. Ni mambo ya muhimu sana. Eza eloko ya tina. Jihasari sana kweli kabla hujaolewa. Oke ba mingi tango bali na note. Ya kufikie basi ulishaolewa. Ekuta yo sio bali. Ule mmoja wako akaanguka, soki moko na yo ya kweli, inakuwa ni vizuri kwa sababu unajua kwamba huyu mtu ameanguka kwa hivi. Okoyeba mtu ya kweli asalaki goete. Hapo unaweza kumuombea ili Mungu amrudishe. Wana kukiko bonde la nzambe yazo msena nzila. Lakini usijitupe mwenyewe na unaona hatari unajiingiza ndani ya hatari. Meko mibwaka te ukomiko tsatena kati ya danger yomo komoni danger sawana. Itakuwa ole kwako sana. Kozala pasi pona yo. Na itakuwa vigumu sana kwako kutoka ndani. Kozala pasi kolongwa na kati na yango. Sijui kama utaolewa na mtu mwizi na yeye te soki okokiko bala moibi na utasema kwamba hautakula chakula cha wizi. Okikoloba onga na kolia bile ya moibi te. Utaikula tu. Okolia kaka. Kwa sababu mahali kwa yanaenda kuiba, po esika ke koiba atakuletea nani? Mke wake. Akoela ne mwasi na yeye. Hata kuletea mtu mwingine. Akoela mtu mususu. Sasa kijuwe utasemaje kwamba mimi sikulagi chakula cha wizi? Na yeye kitendele wewe koloba onga na yaka bile ya moibi. Na wakati haujui pesa anaanza kuletea zinatoka wapi? Na ere yo yebi mbongo aela kayo yuti wapi? Pesa zinatoka mwizi na wewe unakula. Mongo ezo zwa manakati ya moibi yobe zote wote mnakuwa ni wizi. Bino nyoso ukomi babibi. Ndio maana kabla hujaolewa haujaoa na yango tango bali na note ube kobala na mjue mtu ambaye utakayeolewa naye. Yeba mtu oyo kobala na yeye. Ili ukamate uamuzi unajua kwamba haya uamuzi nimeuchukua lakini nilikuwa najua. Bona ozwa ekateli olobi ekateli yo na zwaki yango na yeba sije kuwa ole sana. Kozala pasi pona yote. Kwa hiyo ndio kitu nataka niwasaidie siku ya leo. Na bongo nena nyingine asali sabino pona. Ikiwa uko hapa soki oza esika oyo umeolewa na mume wako na mke wako ambaye kweli mna imani moja, sema haleluya. Bobala na mtu oyo za bino nyoso kondima ndenge moko loba haleluya. Sema haleluya. Loba haleluya. Kwa sababu mnakaa pamoja, bozo bana elongo, mnasoma neno la Mungu pamoja, bozo tanga loba nzambe ndenge moko, na mnaomba pamoja. Bozo sambela na momoko. Hiyo ni neema. Wanaweza ngolu. Na ni neno la kumshukuru Mungu. Beza liloba kukumisa sana. Sio wengi wamepata neema hii.
eza watu mingi tende bazingolu wana. Kuna wengine wanalishwa Biblia ndani ya nyumba. Bamususu bazaka hata na Biblia na kati andako tende. Banakwambia kwamba utaikula siku ya leo. Baebi sio Biblia wewe kolia ya ngoli. Itakuishia ndani siku ya leo. Ego sila na kati alimunaona nilifanya nini jamani kwa sababu nimesoma neno la Mungu. Na sala kidini po utamaki lubanza na kati andako na biso. Wanakuchania makaratasi na kuambia hii Biblia yako leo ndio utakula. Ba kati wa papie nyoso alobi Biblia wewe ndio kolia ngokola lelo. Mungu atusamehe sana. Nzambe alibisadisha. Lakini kama wewe unapata neema, mesoki ozui ngolu, unapata mtu ambaye mnakaa pamoja, ozui mtu obo fani na yeye, unapata na shida, soki ozui likakatano, unasema tuombe Mungu, aibisho to sambela, na unakaa pamoja mnaomba Mungu pamoja, bebo fani sika moko sambeli, kweli mshukuru Mungu. Ya solo izako 10 sanzani, mshukuru Mungu. Ifo 10 sanzani sababu shida zenu tutazitatua kwa sababu mko kwa umoja. Pona mikakatano na bino boko tatu na ngoko sana boko umoja ni nguvu. Boko za makasi. Basi nataka nimalize hapo. Sikoyo na nyingine si sawana kuonya na pesi otoli sijui nyumba yako inasimama wapi. Na yebi tenda ko na yo telemi isika nini? Simama imara. Telema ngui msingi wetu ni Yesu Kristo. Libanga na biso eza Yesu Kristo. Msingi ni Yesu Kristo. Libanga na biso eza Yesu Kristo. Jenga nyumba kwenye msingi ulio imara. Tonga ndako na yo na kati ya mire ya jenga ndoa yako kwa maombi. Tonga libala na kati ya mabonde ni. Jenga ndoa yako kwa kusoma neno la Mungu. Tonga libala na yo na kutanga lubanzambe. Jenga ndoa yako kwa kujua kuomba na msamaha. Tonga libala na yo na koyeba kusenga bolimbisi. Jenga nyumba yako kwa upendo. Tonga libala na yo na bolingo. Nyumba yako itasimama imara. Ndako na yo kotele mangui na haitatikisika kamwe. Ego kiko ningana tamu kile. Lakini ukijenga kwenye msingi ambao hausimami imara, soki otongia ngona fondation etele mingui utakuwa jenga bomoa. Eko banda kotonga pe ko ekwei otongi lisusu. Utajenga leo kesho na bomoa. Otonga lelo lobi o kwesi akona se lobi pe otongi. Na hayo sio maisha ya Mkristo. Wana eza bomo ya Mungu ya Mungu atubariki sana. Zambe apambola biso. Amen. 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 Basi sijui una shida gani kwako? Na hivi teso kuzala pasi nini pena yo? Wewe mwenyewe unajua jinsi nyumba yako inasimama. Yomoko yebi ndenge ndako na yotelemi. Lakini kama unajua kwamba nyumba yako inasimama hasimami vizuri, soke yebi ndako na yotelemi biente. Labda msingi unaanza kubomoka ngambo moja. Tango mususu libanga na wewe bandiko kuka na kote moko. Basi tunataka tena tuchange mchanga na simate na tujenge hapo ili ikamate vizuri. Ifoto luka sima to bana kutonga lisusu. Basi ni hivyo ndivyo tutasaidiana. Ndio tukusali sana. Hakuna ndoa yenye iko perfect. Tozana libala wezalaka bosolo kaka nyoso te. Hakuna hata moja anaweza kuambia kwamba nyumba yangu mimi niko amina 100% kama sisi Waswisi wanasema 100%. Oyo akoibisa na ndako na kana za amenyoso eza lukuta 100% haikwaki. 100% eza te. Tunakuaga maitilafu. Ezalaka tangu suba 95 ou 97. Lakini hayo tunajaribu kusaidiana. Tozo kokakaka kusali sana na kuinuana na kuendelea. Pe kotelisa. Basi tuombe Mungu. Na yango tusambela. Mwenyewe unajua shida yako. Yomoko yebi mikakatano na yo. Utamuka kwenye huko mwenyewe. Yomoko koyeba ndenge ya kusambela. Mimi naomba Mungu. Ngai na kusambela kaka. Basi tuombe. Tobondela. Mtakatifu Bwana wa majeshi, unajua nyumba zetu. Kabla hatujaoa, kabla hatujaolewa, ulitujua na ulipangia kila mtu nyumba atakayoishi, na ulijua shida gani tutakazokutana nazo, ulijua mapito gani tutakayopitia ndani.
ili nyumba zetu zipate kusimama imara. Mungu, tunasema asante. Unajua kila mmoja wetu, namuweka kila mmoja wetu mikononi mwako, nikiamini ya kwamba shida zozote zilizokuwa ndani ya nyumba zao, shida ambazo zinapatikana, mahitilafu ambazo zinapatikana katika nyumba zao, wewe Mungu, uwe Mungu ambaye utakayesimama katikati na kuweza kutatua shida zao. Unajua mama ambaye yuko mahali hapa jinsi analia usiku na mchana, kubali kumponya, kubali kumfariji, kubali kumsaidia. Yesu Kristo, tunaomba neema kutoka kwako. Tunaomba wewe ambaye ni msingi ulio imara, acha tujenge nyumba zetu kwenye msingi ulio imara, kwa sababu tunajua siku ya mwisho kila mtu atatoa hesabu ya kazi ambazo ameweza kufanya. Na ndio maana tunasema kwamba eti wajengao kwenye msingi huo Yesu Kristo wajue jinsi walivyojenga. Kuna wengine wanatamka jina la Yesu Kristo lakini hawamfahamu vizuri, lakini hawayafuati mapenzi yake, lakini hawatimizi sheria zake. Ole sana. Lakini wale ambao wanatamka jina la Yesu Kristo na kusikia maonyo kutoka kwake na kufuata nyayo zake, eti hao unawalinganisha na yule baba mwenye busara ambaye amejenga nyumba yake na akaweka msingi mrefu, na nyumba hiyo itasimama imara. Mungu, acha nyumba zetu zisimame imara. Kubali kutengeneza mahali ambapo pamebomoka. Tafuta mchanga, tafuta mawe, tafuta simenti, weze kupatengeneza mahali ili nyumba zetu zisimame imara. Asante kwa sababu tunajua ya kwamba unachukua na unatutambua. Tuna imani ya kwamba wewe ndiye suluhisho ya nyumba zetu. Wewe ndiye ambaye unapenda na kutuumba kwa mfano wako na ukatuchagulia kila mtu ambaye watakaa. Acha tutosheke na wale wake zetu tunao. Acha tutosheke na wale wanaume ambao tunao. Acha tunisike na watoto ambao wameweza kupitia jina la Yesu. Naomba na kushukuru na imani ya kwamba tutajenga nyumba zetu kwa msingi imara kupitia jina la Yesu Kristo. Naomba hivyo. Amen. Amen.